hajui wanajua lazima sababu kaju jamani mnampa kibarua sio cha kwake eh, lakini sisi kama tujajitoa mwanga kupambana na ile game kuna kuna mambo kidogo yanakuwa mazito lazima tuingie kati sisi wenyewe tupambane watu wazima ndio hivyo. Huyu anaitwa Magongo S Magongo wa Newala mjini na itazama kibati cha Uruguay. Eh bwana uko Newala huko mimi nitakuja kutafuta mke huko. Maana naona kumedamshi huko Newala. Bwana Kasiani mambo vipi? Safi niambie. Kasiani mtu hatari naona kama kawaida. Kama kawaida. Jemlisho niandalie bwana wananchi wanataka bwana. Naongea na Kasiani kidogo. Au una wewe na bwana usitake nikuseme. Mambo vipi Kasiani? Safi kaka. Shwari kabisa. Shwari kabisa. Na Kasiani kutoka Mwananyamala. Mwananyamala mchangani. Bwana watoto Mwananyamala mwampaje? Mwampaje? Swali ama mnampata Kasianino. Bwana Kasianino najua unafanya kazi zako wapi? Mimi najua. Kwa sababu unajua kama unakata ndale usitaki kujifanya unjui manifongo. Sasa wewe sasa hivi kama huko makani wewe tuseme sijui ndio ushauri mwamba. Wao sijui ndio manifongo. Wao kwa sababu hata kama nikiwa nimelala kule tandale nasikia balaa zako. Mimi naitwa Kasianino mwana wa Mungu. Kasianino kwanza na vafon. Kwa sababu balaa lako unalijua na wasikia mjemlisho. Sikia kipaji usije ukasema kaji sijui Twende. Wengine wanakuja wanatibiwa wanaondoka. Toto pale toto tena toto. Wengine wanakuja wanodumiwa hapa hapa. Mama. Chumba na nabia gakinywa bia nona la. Naona. Hata wanangu na nabia gakinywa bia nona la. Mama. Sana. Wanaona la. Sasa leo situko live Magic FM. Mwanangu kaju yupo. DJ Mlisho yupo. Yupo. Meneja Chacha na kigodolo nimeleta. We nimeleta nasema we italeta. Katoni moja moja leta. Dati moja moja leta. Mavipi zungusha. We zungusha safari laga zungusha. Mama mama. We zungusha na gesto lati zungusha. Mama mama. We zungusha we ita zungusha. We zungusha Serengeti zungusha. We zungusha Serengeti zungusha. Mama. We zungusha bili yote lete kwangu. Lete kwangu we ita lete kwangu. Lete kwangu bili yote lete kwangu. Lete kwangu we ita lete kwangu. Lete kwangu na kwanza sokule bole wanangu na pochine. Mama. Na sokule bole na kajwa na pochine. Na sokule bole Mlisho na pochine. Mama. Na sokule bole na Chacha na pochine. Na kama pesa ni nazo kinchuna nona sa. Dada pesa ni nazo kinchuna nona sa. Apa ni laza cheta kuma posi dada. Apa ni laza cheta kuma posi dada. We dada none jewe kwanza na boche zaga. None jewe binu na vua binu liaga. Bwana Kasianino. Kasianino mimi nakujua. Yaani Kasianino hapo utazidi mwisho wa siku utatuibia taabu mbele ya kujua. Maana wewe ndio wale wanaomba kiimba kuanzia asubuhi mpaka usiku kuanzia usiku mpaka asubuhi. Bwana shwari lakini. Shwari kaka. Changamoto unazionaje kwanza za muziki wetu? Changamoto ni kubwa sana. Kubwa na mshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia. Okay. Na nakubali sana support yako producer zangu kaju. Okay. Najua. Mimi najua. Mimi nakubali sana Kasianino. Kwenye kazi uangalie lazima upige miguu yote yote. Da. Bwana. Umekuja kutambulisha kopo jipya umesema. Na vipi yani kuhusu video bado? Kwenye video bado sijapata mzamini, nahitaji mzamini. Okay, jamani Kasianino anahitaji mzamini. Kwa sababu Kasianino, mimi kwanza nataka kwanza watu wakusikie. Wasikie kazi yako ili tupate kupiga story. Sasa. Au sio? Yaani wajue unachokifanya. DJ Mlisho. Tayari eh? Okay. Kaisi on the mic. Kuachana ninasema jua masweet jua madevi jua mayani ninasema jua masweet jua madevi jua mayani napenda sana ukicheza mkinuna mjaba gaoma yani no mimi kaka napenda sana ukicheza mkinuna mjaba gaoma yani no mimi
dai sema nikupe nini chumba wangu ni dai nikupe peasi nikupe peasi wanangu atanika nasi unasikiliza kibati cha ungwa baby nikupe chungwa nikupe chungwa wanangu atanika tunda itapa danika tunda mazezi atanika tunda baby nikupe embe nikikupa embe wanangu atanona kwako mzembe kwa shuka sukari bora niwe mzembe unasikiza kibati cha Uruguay mbebe kako bora niwe mzembe mama yako bora niwe mzembe ili mambo yetu yaende ili mbebe sisi tujenge kwa mapenzi yako bora niwe mzembe ni kazi ya nina bora niwe mzembe jua uwaka pukote leo lina kakocho matatizo tu yapite tulilinde bezi letu jua uwaka pukote leo lina kakocho matatizo tu yapite tulilinde bezi letu mapenzi ni kuvumiliana kugombana si kuachana mapenzi ni kuvumiliana kugombana si kuachana mimi nasema jua my city jua my baby jua my yani unasikiliza kibati cha Uruguay jua my baby jua my yani napenda sana ukicheka mkinuna mingapata homa napenda sana ukicheka mkinuna mingapata homa Gatikawa mapenzi, baby ya kuna utani Nitafanya yu chini, mata tuchome ubani Mimi ni jorubani, baby uwe asali wa moyo wangu We uwe kidani cha moyo wangu Hey uwe asali wa moyo wangu Mama ilati uwe asali wa moyo wangu Ami kwanza sila mbali nao, wano pija kelele Chungi visa visa, utakasia nino wano mungu We producer kari wa wambia o Wakai watambue kwa kwa paku ikwe na kako Unasikiliza kibati cha Uruguay kibati cha Uruguay na Magic FM wanangu na mkaka mtoto mzuri wa kushina leo japo mwanamke mzuri sio sura mwanamke mzuri tabia japo mwanamke mzuri sio sura mwanamke mzuri tabia Unasikiliza kibati cha Uruguay Nakopenda misele na shukuru mungu sikosi Kama menika kila patipe na tinda ni aboksi Kasi ya nino waga sikosi Na majukumu siya uko kunjomana na mchaka Mtoto mzuli wa kushina eleo Weka juna mchaka mtoto mzuli wa kushina eleo Unasikiliza kibati cha Uruguay Yapu mwanamke uzuli sofua mwanamke uzuli tabia Mwanamke uzuri sosua mwanamke uzuri tabia Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kuwa na familia Hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama kukata tamaa Blaza dada kaza buti 20 Ewe njomba sangazi kaza buti 20 Mwanangu unanisikia leona kwetwa baba Dada unanisikia leona kwetwa mama Mama,
kuzebutea. Mchezo wa kizamani huo. Aya wewe inetaka jwa deka mwereze baba. Kasi ya nilu napenda kanyimo zake. Mama. Kwa Mungu napenda kwa ujumbe wake. Tene tene. Minapenda kanyimo zake. Minapenda kwa ujumbe wake. Aya wewe. Bala bala bala. Mama. Watoto vikukuti mwabaje. Mmanisikia lotoko na nyamara. Bala bala. Kasi ya nino? Yeah. Ah, wanawe kasi ya nino na bala. Unajua DJ Bisho? Ah, wana watu wanaimba sana. Huyu anasema naitwa Sizo Mkushi. Kikushi, baba chogo kutoka Kidarajani. Tupo Magetoni na wanangu. Diki Soja, deliver wa mkoa hapa. Sizo Mkushi from Degla Jeshi. Bwana kasi ya nino safi sana. Nashukuru sana. Unajua kitu kizuri. Sana kaka. Unaimba style yako. Yani napenda sana. Unajua kuna vitu tunashangiliaga tu. Yani tunafurahiaga tu. Tunashangilia shangilia. Unajua nasemaga bora aliende. Bora aliende lakini sasa isekani tena. Na uteka. Tunakuwa tunakosa burudani. Kweli kabisa. Yani kaka. Vitu vizuri vinapatikana kutokana na tofauti ya muimbaji. Au sio? Na sasa ukiwa unajiamini yani nini ninachokifanya. Okay. Sasa hizi nyimbo zinapatikanaje? Kwa hizi nyimbo YouTube pale. YouTube pale. Unaandika kasi ya nino au unaandika K. Mpango wa simu ni 0782142793. Okay. Yani na maana hapo watajie tena namba zako za simu kabla tujaendelea kupiga story. Namba zangu ukihitaji kwenye group la YouTube. Okay. 0782142793. Okay. Kasi ya nino watu wa Mwananyamala hapa wanakuona wanakusikia unawaambia nini kwa sababu najua nyumbani kwanza nyumbani ni nyumbani japo mfalme akubariki kwao lakini sijue unawaambiaje akikubwa nilikuwa nitangulize hasa kwenye kazi zangu ni kikubwa zinasikika sana kwenye jamii na jamii ndio itakuwa support kubwa okay kutoka mimi kwenye mziki wangu umesema hii nyimbo mimi najua sio umesema hii nyimbo umerekodi kwa Kaju. Hata mimi nilikutafuta baada ya kusikia uzuri wa kazi zako. Na lebo pale kasi ya nino una. DJ Bisho wasanii wake sio anawekaga lebo na yeye. Sijajua lakini support kubwa sana utaipata inshallah. Au sije bwana ila tujitahidi. Tujitahidi. Okay, tujitahidi tufanye video ili kukuza kitu chetu. Sasa. Au sio tukifanya video tunakuwa tunakuza kitu chetu. Sawa. Kwa hiyo ina maana jitahidi sana ufanye video na unaweza ukaniambia labda kuna support gani ambayo unahitaji? Kwa kipindi hichi kaka sina support yani kikubwa niko na hitaji niweze kupata support. Unahitaji support gani kwa upande wako kwa sababu tayari Kaju anakupa support upande wa audio. Au sio? Ikimpata. Support kubwa kaka ninohitaji ni kuendeleza muziki wangu sababu ni muziki asili kutoka moyoni sio kama yani ni muziki ambao upo kwenye damu yangu. Okay. Nahitaji support niweze kuendeleza mziki, zaidi. Muziki unakupa changamoto gani? Mimi nataka kujua. Kwa sababu kama hivyo msanii mwingine kujiongeza anashindwa. Ndio. Mimi najua kasi nini unajiongeza umefika kwenye kibati cha Uruguay. Unawaambia nini wasanii wenzako? Sababu labda kama meneja Chacha alivyosema hapa unajua wabongo tumeshazoea tukiona mjengoni kama hivi unakuta sasa msanii anaona kama ni tatizo sana kufika ndio yani msanii anaona ni tatizo sana kufika anaona tatizo kufika kwenye kibati cha Uruguay kwa hiyo sasa hebu waambie ni jinsi gani umefika kwenye kibati cha Uruguay na bila matatizo yoyote na wasiogope yani hebu hakikishie yani kikubwa nilikuwa nawaambia wasanii wenzangu utakio kate tamaa. Okay. Unapokuwa unahitaji kitu lazima ufanye kitu. Na utakiwa ujiogope. Wazee wa Most Music. Wazee wa Most Music. Na wazee wa Most Music kazi yao lawama tu, lawama tu. Wakati DJ Bisho pale yupo kazini. Okay, sasa kasi ya nino unawaambiaje wananchi wa Tanzania wote walokusikiliza? Kikubwa
producer nini producer Kaju niko naambia wa Tanzania waweze kunisupport kazi zangu kukusupport na mimi nitakuwa nipo pamoja nao na kikubwa kingine producer Kaju niko nahitaji mzamini kama hivi kazi zangu nazifanya lakini sina mkono wa kunifanyia mimi sawa mimi nitakusaidia kitu kimoja wataji kwanza tena namba za simu wengine wapo live hawajafanya recording ya wataji tena namba zako za simu 0782 14 27 92 okay yule nyungu wetu yule anaitwa nani yule nyungu wetu wangu chimbo chimbo akiwa pamoja na blaza yona chimbo blaza yona mnaniangusha bwana inabidi mwesambamba sana na Kasianino kukuza ili jambo lake sasa poa Kasianino mimi sina cha zaidi ya kukuuliza kwa sababu unajua ni kwa mara yako ya kwanza kuja kwenye kibati cha Uruguay. Ndio ndio. Mimi napenda ukija tena kwenye kibati cha Uruguay uje na video. Ah sawa kaka. Yaani hiyo ndio itakuwa hatua moja wapo ambayo itakufanya wewe upate hao ma manager na kila kitu kwa sababu siku hizi mambo yamebadilika. Mambo yamekuwa na maendeleo. Mambo ya kidijitali. Watu sasa hivi wana vitu wana nyumbani wana ngamuzi, watu wana ma TV, wanahitaji kumuona mtu fulani anaimba wapate kumsupport. Unajua hizi nyimbo tu za kizakiza kiza hizi mtu audio sometimes baadaye na cost unaweza kwa uko hit lakini hit yako wewe ukuepo haujulikani kwa sura kweli kweli basi sawa karibu sana kwenye kipindi cha asante sana au sio mzee mimi nitakachofanya ili ma manager akusikie bwana mimi nataka lile la mwanzo kabisa ni nikimpata nitampenda kama anavyonipenda nitamsamini nitamja kusume bibi ndio sijali kipindi ni kibati cha Uruguay kama ulikuwa unatazama kipindi ni kibati cha Uruguay. Kibati cha Uruguay ni kipindi ambacho kama unavyotuona tunaongea na wasanii wa singeli na tunapiga singeli na tuna support singeli na tunapiga video za singeli na kama wewe ni manager wa kokote ulipo manager wa singeli au labda manager wa msanii wa singeli au labda uko mikoani wewe unaandaa show za singeli labda muda mwingine bwana mzee unaweza kaa unaandaa show za singeli huko unahitaji support yetu, unahitaji kupitia kibati cha Uruguay, sisi tuko pamoja na wewe. Na kama una biashara yako yoyote, labda unataka matangazo yako yaende uswahilini, nchi nzima, uswahilini unajua ndio kila kitu. Tutafute na kupitia namba za 0653 32 36 77, yani sisi tutakusupport. Kuja hapo kwenye baa yako. Au kama una biashara yako matangazo yako yatarushwa hapa live na bei ni ya punguzo yani bei ni ya punguzo la mwaka mpya 222 wenyewe anasema okay DJ Mrisho tupe raha kidogo usije ni pa mazamba najupa nanga DJ Jordan toto mna wajamba chala tibu kitembea najutora bamba unasikiliza kibati cha Uruguay. Usijenipa mazamba na moyo utanionea, tujenge michongo ili penzi liweze kupita. Kibati cha Uruguay, maji takumwagilia langu wachanua. Kibati cha Uruguay, maji takumwagilia nalewa kwa kusimuki nana kama ngekewa huyu anasema anaitwa Ali Chambuso Ali Chambuso wa shule tupo pamoja sana Oh
Nasema nini watu wa Moro wanawapata vilivyo. Kama vipi ngonga ngoma ya Dogoniza na DJ Kisesa. Niite Hamisi Ali Koba wa Msongozi Kitanga. Huyu anasema naitwa Pele toka pande za Songea na wapata kwa uzuri sana kibati cha ugwa. Unasikiliza kibati cha ugwa. Nikitaka kutoka na weka mwili fresh. Nikirudi mecha konori za mbalani. Unanivesha suti na makana nukia malash. Kwa kose ziku mwaka mingata kakisi. Nikitaka kutoka na weka mwili fresh. Nikirudi mecha konori za mbalani. Unanivesha suti na makana nukia malash. Kwa kose ziku mwaka mingata kakisi. Masazi ya, masazi. Anasema anaitwa Dula Msela au Young Milo pamoja na Shah Idrisa kutoka Kabuku Mkata wanasikiliza nao. Nipo Tanga Korogwe, big up sana by Tulutu. Anasema anaitwa Aika kutoka Moro, nipigie ngoma ya K2ga inaitwa K2G inaitwa Goma. Anasema nisome kama Shabani kutoka Kagera. I say kibati ni noma, show iendelee. Show iendelee DJ Mrisho. Anasema anaitwa Zembe Muhammedi wa Mzenga, Mzenga Mitengwe, tupo pamoja. Babu mimi naitwa Imagai wa Koma Koma, mbona lile goma lelu la Dogo Kido alitolewi video. Jamani, mnapotuma message mda kama huu usiletiane lawama jamani Yeah.
unasikiliza kibati cha Uruguay. Unasikiliza kibati cha Uruguay. Kuna wanawake wamejaliwa shepu kitandani kama gogo. Hata ili moja mende kafa wanamoa so kidogo. Hey, kaka tupo pamoja mwanzo mwisho mpaka mwisho kabisa. Naitwa Aris Mponie. Naitwa Ngwea, nipigie nyimbo yoyote ya Sholo Mwamba iwafikie wanangu wa Kishua Dazen. Ulichokifanya mwenzako na nyota, nilikupenda sana nikakuweka moyoni. Mengi ulofanya kajifanya shaoni. Kurudi leti na mitungi kichwani. Kila siku visa tuna visirani. Mapenzi tumwe sewezi acha tumi niende zangu. Nilichofundishwa mapenzi siyo kupiga mwenzangu. Unasikiliza kibati cha Uruguay. Unasikiliza kibati cha Uruguay. Unasikiliza kibati cha Uruguay. Na yani unajua DJ Mrisho utaua. DJ Mrisho wewe utaua kwa sababu wewe DJ Mrisho, yani wewe DJ Mrisho ukiachiwa ndio ile hata ile club ile la Marekani ile. Ukiachiwa wewe DJ Mrisho basi wale wazungu watangua na meno. Eh bwana, tunatoa nafasi kwa wanaotusikiliza. Najua wanatusikiliza sehemu nyingi sana. Eh, tutapokea simu mbili tatu hapa. Tutafute kupitia namba 0653 32 36 77. Tutapokea simu mbili tatu, tuongee kidogo na wanaotusikiliza, tujue tuko pamoja nao. Tuko pamoja nao namna gani? Tunaenda sawa au ndo mna tuchora chora? Maana message zimezidi sasa, mpaka imekuwa kama kero sasa. Message zimezidi. DJ Mrisho, wape wakati. Unasikiliza kibati cha Uruguay. Siku sinali na ota na ruka debe. Misimu ya bibi, Johnny tete. Misimu ya babu, Johnny tete. Misimu imefanya, inataka sigara. Unasikiliza kibati cha Uruguay. Unasikiliza kibati cha Uruguay. Unasikiliza kibati cha Uruguay. Na
unasikiliza kibati cha Uruguay. Imegonga msikilizaji mmoja hapa anapiga simu. Simu zimekuwa nyingi DJ Mrisho hata huwa hawa. Eh, basi ungepiga simu kidogo jamani. Unajua DJ Mrisho, hello. Hello. Eh, habari? Safi kiongozi, unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi? Naitwa Dula Mjalangile, niko Tandaimba na Nyanga hapa. Okay, Tandaimba? Na Nyanga. Na Nyanga. Eh bwana, tuambie maoni yako au tuambie ni jinsi gani unakula raha za DJ Mrisho. Eh, na mwaka umeufunguaje? Mwaka tumeufungua vizuri. Okay. Nataka kuona hapo, mimi niko na Kid Boy na Zee Lovalia na mimi mwenyewe Dula Mjalangile, niko na mke wangu hapo babu Kibatuki hapo. Kaje Mrisho mtano. Nimemsikia maoni yake kuhusu kibati cha Uruguay. Eh, maoni yako kuhusu kibati cha Uruguay. Baba, sema ukitoka hapo mweke Konde Boy. Eh, Konde Boy tena wa kwenu, wa nyumbani kwenu. Ndio baba, hadi hapo tutakupa tano hata moja tutakurushia mwanangu. DJ Mrisho akipiga nyimbo gani utamrushia vocha? Ah, basi sawa, DJ Mrisho amekupata hapo. Ila DJ Mrisho kesi unayo. Eh bwana, hiyo ilikuwa ni simu kutoka Tandaimba, si ndio DJ Mrisho? Na tunapokea simu nyingine ya pili. Ni tatu tu, tulisema simu tatu tu. Halo? Okay. Halo? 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 Halo, habari? Nzuri, habari? Mnaniona na burudani hivi mnazopiga hapa na mengi, kibati cha Uruguay. Eh, unatamani kisiishe. Unaitwa nani? Unapiga simu kutokea wapi? Naitwa Ibadi Raenda kutoka Mbeya Barizi. Mbeya wapi huko? Mbeya ba. Mbeya kuna baridi sana huko. Huko kuna huko. Mimi sijafika jamani, mimi Mzanzibari. Huko Mbeya kuna hali ya hewa gani huko? Huko tunakula tu mboga kwa kwenda mbele, tunakaribisha na ile shiriki tu ile shiriki pamoja. Ah, unaniambiaje kuhusu burudani za kibati cha Uruguay, unazungumziaje? Mnaona sana. Basi safi sana, asante sana, naendelea kusikiliza kibati cha Uruguay kaka. Ah, nashukuru sana. Haya, okay sawa. Tutapokea simu ya mwisho. Tulisema tunapokea simu tatu tu, tutapokea simu ya mwisho. Huyu anasema hello. Bwana mambo vipi? Mambo poa poa tu kabisa. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi? Naitwa Farasi Jeneni Moro ofisi hapa Kenya. Okay bwana. Nakupa nafasi ya kuwarusha watu watatu wapendao. Unawapenda lakini. Nakupa nafasi hiyo. Unasema uwarushe watu unawapenda. Unatoka wapi? Unapiga simu kutoka wapi umesema? Napiga simu kutoka Moro. Moro mjini hapo. Sino Morogoro mjini hapo. Rufiji Muoro. Okay. Unaweza kuwarusha watu watatu. Okay. Bala, maujizo na.
Okay. Bwana asante sana mzee, endelea kusikiza kibati cha Uruguay mzee. Ah, sawa sawa. Bwana nyimbo zishakuwa nyingi madeni. Eh bwana mambo vipi? Hello? Hello? Safi, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Okay, Korogwe Tanga. Okay, unaitwa nani? Na tunutu mtu hatari, msikilizaji namba moja wa kibati cha Uruguay. Bwana nakupa nafasi ya kwa arusha watu wa tatu, yani watu wa tatu muhimu. Yeah. Eh, nakupa nafasi ya kwa arusha watu wa tatu tunutu, au una watu wa kwa arusha shekhe? Wapo. Ambio basi shekhe. Napenda kusalimia. Yeah. Okay. Okay. Basi asante sana tunutu, na nachokusii uendelee kusikiliza kibati cha Uruguay kesho kuanzia saa 2, saa 3 mpaka saa 5 usiku. Asante sana. Ah, takuja kutembea huko poa. Unasikiliza kibati cha Uruguay. Siku ile vita nasema bila yanapita kazi ya mimi. Unasikiliza kibati cha Uruguay. Mbagara siami mimi, siami mimi kibati, siami mimi, siami mimi lala, siami mimi. Bwana bala sana, unajua singeli ndio mziki wetu na asili yetu ni uswahilini. Wenyewe wanasema jasiri aache asili yake. Huyu anasema mimi naitwa na huyo na wakaji. Okay, kipindi ni kibati cha Uruguay. Ulikuwa unasikiza kibati cha Uruguay tangu saa 2 za usiku. Tangu saa 3 za usiku mpaka saa 5 yani. Ulikuwa unakula burudani za uswazi kutokea pale Magic FM. 92.9 pale. Ukifungua pale tena kesho kuanzia saa 3 mpaka saa 5 utapata burudani kama hizi ulizozipata leo kupitia kibati cha Uruguay. So unapata live kupitia Channel 10 Plus kwenye mashine hapa. Naitwa Kaju Mpemba, Mpemba akileo, mbongo mzungu wa Dubai. Mtamboni kule niko na DJ Mrisho, mtu mmoja hata DJ Mrisho mzee wa moja moja, moja moja anapigisha moja moja hatari pale. Kama tulikuwa tumekukosea, kumrazi. Wewe ni shabiki yetu na vile vile wewe ni msikilizaji wetu na pia ni supporter wetu. Kama kuna tulichokukosea, tumekukwaza, kumrazi sana Natoa shukrani kwa meneja Chacha kwa ushirikiano wake mpaka sasa. Natoa shukrani vile vile kwa producer wetu Kilanda. Shukrani nyingi sana producer wetu Mitambo bwana, unapata shida sana. Kwa hiyo Mungu atakubariki kwa wema wako unaofanya. Kipindi ni kibati cha Uruguay. Tutaonana kesho tena kuanzia mida kama ya leo saa 3 mpaka saa 5 usiku. Chao. Sasa hivi tunapata ngoma nzuri 2-3 kutoka kwa DJ Mrisho. Unasikiliza kibati cha Uruguay. Wekira te piki pika monira di matu me pesa. Mama wata kuna dana ki wese mana ni kosha. Oh na. Wekira te piki pika monira di matu me pesa.
Unielewi. Unasikiliza kibati cha Uruguay.